Wewe. Vipi mwanangu, mbona umedevela? Umepiga sana mchongo nini? Kaka, sijadevela. Yaani umechoka, inaonekana umefanya sana kazi, umechoka yani umedevela. Kuchoka nimechoka lakini sijadevela kaka. Yaani kudevela ni kwamba labda umepiga mchongo sana, nguvu zimekuishia, labda mwili umechoka na nini ndo kudevela. Hebu nielewe, issue ya kupiga michongo sana kiuhalisia kweli nimechoka. Sawa? Kwa sababu Uber watu wana request kwa sababu washastuka sasa hizi kuna offer. Ah, kwao ndo mama umepiga sana mchongo jana. Sasa ndo umedevela kaka. Sijadevela kaka. Sasa unakataa, mimi ndo nakuona mimi nisikilize, kuchoka nimechoka. Kama nilivyokuelekeza hapo, Uber, mtu akiliko sina Uber. Kuna miofa ya mtu kula pizza hati au KFC unapata kuponi, unaweza ukajishindia kuponi na ukilipia kwa chigo pesa unarudishiwa 10%. Kwa hiyo maana watu unakuta wateja ni wengi, mtu kama hivi unakuta nimetoka na pumzika kidogo. Kwa hiyo watu wanakurequest sana, ndio maana umedevela. Kaka sijadevela. Sasa mimi sina kuona umedevela mzee. Kaka tuwaiwane sijadevela.